Jua na kuifahamu vizuri historia ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Ungana nami PB Stories mpaka mwisho ni kusimulie vizuri na kwa kina. Mtakatifu Rita wa Kashia ni mmoja wa watakatifu mashuhuri sana katika Kanisa Katoliki, anayejulikana kama mtakatifu wa mambo magumu na yasiyowezekana. Maisha yake yalijaa mateso, majaribu, uvumilivu na miujiza. Mtakatifu Rita alizaliwa mwaka 1381 katika kijiji cha Roccaporena karibu na mji wa Kashia nchini Italia. Wazazi wake walikuwa watu wacha Mungu waliomfundisha kumcha Mungu tangu akiwa mdogo. Tangu utotoni, Rita alipenda sana maisha ya sala na alitamani kujiunga na utawa. Lakini wazazi wake walikuwa na mpango tofauti kwa ajili yake. Kwa shinikizo la wazazi wake, Rita aliolewa akiwa na umri mdogo na mwanamume aitwaye Paolo Mancini. Mume wake alikuwa mtu mwenye hasira na tabia ngumu. Kwa miaka karibu 18 ya ndoa, Rita alivumilia dharau na manyanyaso. Aliendelea kuomba na kuwa mvumilivu. Pole pole, tabia ya mume wake ilibadilika kutokana na upendo na sala za Rita. Hata hivyo, mume wake aliuawa katika mapigano ya kisiasa yaliyokuwepo wakati huo nchini Italia. Rita alikuwa na watoto wawili wa kiume. Baada ya kifo cha baba yao, walitaka kulipiza kisasi kwa wauaji wake. Rita aliomba kwa Mungu badala ya kuona watoto wake wakifanya dhambi ya mauaji. Inasemekana kwamba watoto wake waliugua na kufariki kabla hawajafanya kisasi, jambo ambalo Rita aliliona kama rehema ya Mungu ili wasiingie katika dhambi kubwa. Baada ya kufiwa na mume na watoto, Rita alitaka kujiunga na watawa wa shirika la Mtakatifu Augustine huko Kashia. Mwanzoni alikataliwa kwa sababu alikuwa mjane na alihusishwa na migogoro ya kisiasa. Baada ya kuomba kwa bidii na kufanya juhudi za kupatanisha familia zilizokuwa na uadui, alikubaliwa kuingia utawa. Katika maisha yake kitawa, alipata tukio la ajabu. Akiwa anasali mbele ya sanamu ya Yesu msulubiwa, aliomba kushiriki mateso ya Kristo. Inasemekana kwamba alipata jeraha la mwiba wa kaji la Yesu kwenye paji la uso lake. Jeraha hilo lilikuwa likitoa harufu mbaya na lilikaa kwa miaka mingi hadi kifo chake. Hii ilichukuliwa kama ishara ya kushiriki mateso ya Kristo. Rita alifariki tarehe 22 Mai 1457 huko Kashia, Italia. Kabla ya kifo chake, aliomba aletewe waridi kutoka bustani mwake nyumbani kwake, licha ya kuwa ulikuwa msimu wa baridi. Kwa mshangao, waridi lilipatikana likiwa limechanua. Hii ndio sababu mara nyingi Mtakatifu Rita huonekana akiwa na waridi mkononi. Mnamo mwaka 1000 chini ya uongozi wa Papa Leo wa 13, Rita alitangazwa kuwa mtakatifu na kuungana na watakatifu wote duniani ambao walikuwa wamekwisha tangazwa kuwa watakatifu. Ndugu msikilizaji wa makala hii, leo hii Mtakatifu Rita anaheshimiwa kama mtakatifu wa mambo magumu na sikukuu yake huadhimishwa tarehe 22 Mai kila mwaka. Haitoshi hivyo, maelfu ya waumini kutoka kila kona ya dunia hutembelea kaburi lake huko Kashia, Italia. Kwa ufupi ni kwamba maisha ya Mtakatifu Rita yanatufundisha uvumilivu katika mateso, nguvu ya sala, kusamehe badala ya kulipiza kisasi na kuamini Mungu hata katika hali zisizoeleweka. Asante kwa kuwa nami katika makala hii ya maisha ya Mtakatifu Rita wa Kashia. Nikusihi uendelee kufuatilia simulizi zingine zitakazokufikia kwa jina @PB Stories YouTube channel, TikTok na Facebook.